Yeah, hapa niko Mwiyala Primary School, Mayakalo Ward. Nikuja kuona mradi wangu hapa. Walikuwa wamekaa kwa muda. Ninafurahi naona hao watu wamerudi. Wanataka kuweka lintel. Waweke ring beam ya mwisho. Anaona strong building. Sababu hapa walifunga pia. Walifunga hapa. Tena wanafunga pale. These are the 8 classrooms. Gorofa. For Mwiyala. Nataka niwaambie hao watu waweke bidii. Najua ukichukua kandarasi na maanisha unasema utafanya. Kwa hivyo yale ambayo nimewafanyia watumie, waweke roof hapa na tumalize. This floor sasa tutaenda kuweka taraso. Kwa sababu cement ya sahi imeprove it fails. Ukiweka nil na upake red hiyo, eh? Hiyo red patel. Yeah. Eh, inaitwa nini? Red oxide kama hiyo wamama wanafanya na manai. Hiyo wamama wanapitisha hapa. Hiyo yenye inapakwa ama hiyo wamama ni tofauti. Najua mimi mtu tu hapa nziru kwa sasa na sijui wangi mambo ya kisasa sana. So naona ile inafanywa na manai. Sasa ndio hiyo. Sasa tutabadilisha. But I'm happy. Tutatengeneza so that nikirudi hapa Mwiyala in a few months nifanya handing over watoto wasomea hapa. Hata if possible Mungu akitupa uzima class 8. Eh? Wala anafanya KCP ni ya mwisho. Yeah, last ni ya mwisho. One. Yeah. Wafanyia hapa. Na yeye akiwa hapa juu kidogo itawapeleka juu tena. Sawa sawa. Kiongozi mchapakazi Bishop Titus Khamala Press Service Unit.